ambapo vijana machachari wa Gen Z walitarajiwa kuendesha maandamano ya kitaifa. Tunaungana naye mwanahabari wetu Philip Ngumu kwa mengi zaidi. Philip? Na kupata vizuri, nipo katika mji wa Kibwezi ambapo siku ya Jumanne uliweza kupoteza vijana wawili wakati wa maandamano ambayo yalikuwa hapa kupitia kupigwa risasi na polisi. Vurugu zimekuwa katika mji huu tangia Jumamosi iliyopita tu, na ni harakati ambayo leo mambo yamekuwa tofauti. Licha ya kwamba katika pilika zetu hii leo tumeweza kushuhudia baadhi ya shule ambazo ni za kutwa tu na zile za msingi ambazo zipo katika mji huu wa Kibwezi zimeweza kushuhudia kufungwa tu, na ni katika hali hii ya huzuni na vile vile katika hali ya taharuki ambao wakazi na walimu wanaona kwamba huenda kwa njia moja ama nyingine ikaweza kuadhiri wanafunzi. Kwa sasa ni rukushani ya polisi tu na wananchi na vijana hawa ambao walikwenda kuanza maandamano. Kama unavyoona nyuma yangu, hili ni gari la polisi ambalo limefika hapa kwa njia ya kuweza kusaidia tu kuweza kudumisha amani katika eneo hili. Ni kweli kwa asilimia kubwa biashara hazijaweza kufunguliwa katika mji huu wa Kibwezi ambao kwa njia moja ama nyingine wakazi wa hapa hutegemea biashara. Katika mkono wangu hapa unaweza kuona hii ni duka moja wapo ya wale wanahudumu hapa katika mji huu wa Kibwezi, na ni kweli umeweza kufunga na kuna kile ambacho kinaendelea katika mji huu. Ningelipenda nijunge na wakazi wa mji huu wa Kibwezi waweze kutueleza hisia zao kuhusiana na maandamano haya. Pengine kama utakaribia hapa utueleze kama mkazi wa eneo hili la Kibwezi, umekuwa mkishuhudia nini kwa hizo siku zote na inawaathiri kwa njia gani? Karibia hapa. Tulikuwa tumeshuhudia, tulikuwa tunashuhudia furugu nyingi sana mji huu wetu wa Kibwezi kutokana na maandamano vijana wa kidai haki zao. Na hii maandamano au viongozi wetu wanajiita viongozi tuliwachagua ndio wanasababisha hii maneno ya maandamano, kwa sababu au vijana hawezi kuamka asubuhi bila kufanyiwa chochote wakuje kufanya mambo ambayo ni ya upusi. Ukiona kijana kiandamana kwa barabara bila kuongopa askari amefika mwisho. Viongozi walituahidi vitu mingi sana, lakini ile walituahidi wao wakienda wakishiba wanarudi tena wanaanza kututapikia na kutuambia mambo ambayo hayastahili kabisa. Wewe kama mzazi umeshuhudia polisi wanatumia nguvu kupita kiasi katika mji huu, hata vijana wawili wakaweza kupoteza uhai na vile vile watu wengi zaidi wakajeruhiwa na risasi. Unasemaje? Mimi sikusikia vizuri kuona hao askari wakijaribu kutawanya maandamano na kwa kuua, kutumia binu ya kuua watu wawili ndio watu waongope. Heri wangetumia hiyo fimbo, naona hapa wanashika fimbo vizuri, manake fimbo haiwezi kuua, lakini risasi inaua. Na mtu akiua, ukiua utaua watu wangapi ndio ukweli upatikane? Viongozi wajaribu kuwajibika na waepushe, viongozi wenyewe ndio wataepusha hii maandamano. Wasipo wajibikia hawa vijana, hawa maandamano yatazidi na yatazidi na yatazidi. Hata kama haitaangusha utawala wa rais wetu, lakini tutakuwa na walemavu wengi na waathirika wengi wa maandamano. Manake hata mtu amepigwa risasi mguu umefunjika, huyo amekuwa mlemavu. Mwingine anapigwa risasi jicho, huyo amekuwa mlemavu na alikuwa ni mtu ambaye anajenga nchi. Safi, waje tusikie maoni ya vijana. Kama sijui mngelipenda kusema nini kuhusu hali hii? Mimi cha kusema ana serikali wametia bidii sana kuzuia maandamano. Sasa hivyo basi maandamano haizuiwi na polisi, maandamano inaweza malizwa.